Ndio kwani nilikwambia. Mimi nakupenda sana. Achana na ule nguru pole. Utaweza kunihudumia? Yeah, of course naweza. Unafahamu matumizi yangu ya mwezi huu. Eh? Chozi la dondoka, siamini umeondoka, umeme umekatika, yani giza totoro. Walo sema mapenzi sobira. Hivi, toka jana asubuhi ndo unarudi hapa sasa hivi usiku kama huu. Alafu mbaya zaidi unaondoka bila kuniaga. Kwani mimi kosa langu ni lipi? Kutoka tu kwenda kuenjoy na marafiki zangu ndo shida. Sina ndugu mimi wa kujiachia nao. Unataka nikaikae tu ndani humo kama ngongoti au umeneka ndondocha humo ndani? Labda nikukumbusha kitu kimoja. Wewe ni mke wa mtu. Unatakiwa utulie hapa ndani. Ufanye shughuli zote unipikie. Lakini wewe unaondoka ujali hata hali yangu. Na sio hivyo tu. Hauniheshimu. Unajichukulia tu maamuzi unavyotaka. Hivi. Unanichukuliaje yani? Mimi hawala. Mme. Unanichukuliaje yani? Vyovyote unavyofikiria, wewe unataka nikuchukuliaje? Vyovyote unavyofikiria wewe, hivyo hivyo. Kama ni mume au wala ni wewe. Kwa utaki unisikiliza? Yule afulukuti mama hapa kashafika, hizi kuniacha hata siku hii moja. Yaani kuwa na amani mamangu. Kwani unanionaje mamangu? Nalipa binti yako rangi kichubui. Hata kama mwanangu, mambo makubwa makubwa ulikuwa unafanya zamani, unarukaruka, mara una huyu, mara una yule. Sasa hivi wewe ni mke wa mtu, jiheshimu. Halafu kingine mwanangu, malazi mengi sasa hivi. Unaweza ukarukaruka huko kwenda kwa lizua la kulizua, ukarudi ukamuumiza na mwenzio. So vizuri mwanangu, tulia. Mama bwana, yule mwanaume mimi nishamzoea mwenzako. Ana shida yoyote atanirudia tu. Kwanza mama yangu, sio yeye na mimi mwenye binti yako mzuri nalipa. Rangi inanibeba. Chakro. Kumbuka kwamba yule naye ni binadamu. Sawa. Huwezi kujua anawaza nini. Mambo yote unayomfanyia. Ila haya, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na asiyesikia la mkuu kuvunjika guu, utajua mwenyewe. Yaani mama bwana, hiyo misemo ya wainga hata haiwezi kunipata. Ishapita kwanza na wakati.
Bro, hamna haja ya kuwa na wasiwasi, maana nimewaona muda mrefu sana na ninajua kabisa kwamba wewe unatembea na mke wangu. Ila naomba nikwambie kitu kimoja, yule ni mwanamke ambaye nimemuoa mimi na wala sio hawala. Mke wa mtu anaumiza sana, hujui nimetoka naye wapi, hujui ni maumivu mangapi na tasika kiasi gani, ili mradi tu nitengeneze fly ya ndoa yangu. Lakini wewe unajichukulia sana kwamba unaweza kufanya chochote kile unachokitaka, ukatembea na mtu yoyote unayemtaka. Ila unanikosea sana, na ninakuonya hicho unachokifanya utakuja kujutia katika maisha yako. Bro, mridhishe mke wako. Ukiona mke wako anatoka nje ya ndoa, basi ujue kuna kitu nakosea kama mume. Mimi ndo nakosea? Yeah. Basi poa, nimekuelewa. Wajua jamaa tukimchekea sana, sawa, atazidi kuwachezea chezea sana wake zetu. Mimi nilimfuma siku moja nikamkomesha, lakini bado hajakoma. Isitoshe, bado anaendelea kumfuatilia mke wangu. Nakwambia hivi Mbela, kuja kufa mikononi mwangu, nakuambia kabisa, yani ni tabu. Ndugu yangu, mimi mwenyewe nishachoka, na ndio maana nimekuja nikuelekeze haya ambayo pia yananisibu. Kwanza, jambo la kwanza sasa hivi, yule mdogo wangu Alice, ndoa yake inayumba kwa sababu ya yule jamaa. Yaani kila siku shemeji yangu analia kwa sababu ya yule jamaa. Nifika kipindi mpaka nikamwambia shemeji yangu ampige makofi sister. Lakini nilichokuja kukigundua kwa yule jamaa na matatizo, anapenda sana wake za watu. Sasa sijui yule jamaa na dawa au vipi. Huyu hapa mke wangu, mimi nishamkuta naye zaidi ya mara tatu sasa hivi. Yaani kipindi hichi amekuwa kila siku anamfuata mke wangu. Kwa hiyo sasa sijui tunamfanya nini huyu jamaa. Wao wanataka tumfanye nini? Tukimuua tutapata hazina kwanza kwa Mungu, lakini pia serikali itatuweka hatiani. Hapo natakiwa tutumie sana akili ili kumrekebisha zile tabia zake aziache kabisa, au ikiwezekana ahame kabisa katika huu mji. Kinyume na hivyo atawachezea wake zetu wote. Hapa ni kukomesha tu. Hakuna wewe shemeji. Yaani tumewastili, tumewaoa, lakini bado. Wewe shemeji, mimi na mtu siwezi kumkubalia. Na mwenzako pia alishawahi kuniambia hivyo. Hivyo hivyo kama wewe. Lakini mwisho siku nikawakuta. Ni wanawake ni hapa. Eh. Sasa ninadhani kuna kitu cha kufanya. Sawa. Afu mimi nimeshazichoka hizo kesi za kila siku. Yaani zishakuwa inaboa kabisa yani. Afu unajua unazingua kinoma yani. Unajua wewe mieyusho wewe. Sasa kuna faida gani ya kuolewa sasa? Si bora tu ungebaki kule kule katika kucheza cheza vivyula, sijui kumanganuka manganuka watu wote wakawa na kuona.
umeamua kuolewa ili uweze kuipata heshima, alafu leo unaenda kumanganuka sehemu nyingine, maana yake nini sasa? Hapana kaka, anasingizia tu mengine mimi hata sifanyi. Hapana nini, mimi naelewa kila kitu. Unamchukuliaje mshikaji huyu? Oya mwamu, yani na wewe mwanangu unakaa tu, mkeo mwenyewe anatoka anaenda kulala sehemu nyingine, na wewe umekaa kimya tu. Huyu unamzibua, unampiga mibao huyu. Yaani unakaa unamwangalia tu. Ah, unanishusha kichizi yani. Yani mwamu, mimi najua wewe mwanaume mwenzangu, alafu da mieyusho. Hawa watoto kama hawa wameshazoea kupigwa. Wewe unapiga, mimi sitokujali, mimi sitojali chochote kile. Unadhani mimi nitakudisi? Mimi sikudisi wala nini. Piga huyu. Yaani hiyo ngozi inabadilika, hiyo inakuwa nyeusi hiyo. Oya sikia mwanangu. Nitabaki kusimama kama kaka. Alafu mimi nataka heshima yangu ibaki pale pale. Mimi sio nakuona mitaani huko unaenda kumanganuka, alafu mimi unafikiria mimi nitakuangalia. Mimi nakunyuka kweli. Tena kukandamiza ujue. Uache mambo ya kiboya hayo. Huyu anataka afanye nini huyu? Na sitaki kuvunjiwa heshima ya familia yangu. Inapobidi nitaingia kati, nitakufumua, nitakupiga. Wewe ujue tu mimi ninavyoumia. Sasa sikilizeni. Iwe mwanzo mwisho leo. Mimi msiniletee tena hizo kesi. Mwamu, ukija ukiniletea tena hizo kesi, nitamuua mkeo. Hata kama unampenda, nitamuua mbele yako. Mimi sipendi madharau bwana. Yaani mkiona kama vipi, msiniite katika hizi kesi zenu. Niacheni kabisa. Lakini mimi siwezi kukaa nikazungumza zungumza na mtu kila siku. Kila siku tunazungumza na wewe, tunazungumza jambo moja. Huyu mumeo wala wako. Tulia kwenye ndoa yako wewe boya. Wewe fala nini? Wewe nani nikakwambia kumwambia kakaangu? Wewe si unamjua yule chizi chizi. Afu unakuja unamwambia mwambia tu. Akakusaidia nini sasa? Kwa hiyo unaona nimekosea kumwambia, si ndio? Hivi mke wangu, kwa nini unionea huruma? Au unahisi naridhika na hizi dharau unazonionyesha kila siku? Maumivu nayo unipa kila siku. Kila unachotaka kufanya tu najiamulia. Unahisi mimi naridhika au nafurahia na hicho kitu? Ah, ndio ushamwambia sasa umefaidika na nini? Umefaidika na nini? Wewe endelea kuniona hivi hivi na upole wangu, lakini ipo siku utakuja kuniona mbaya. Na hizo tabia ulizo nazo, ipo siku utakuja kujuta na kusema kwa nini usingetulia na mimi. Karibu. Jisikie kwa nyumbani. Ah, lakini Alice, mbona usiku sana sasa hivi eti? Sio mjinga mmoja wewe mume wangu. Yaani amenikela kama nini? Ah, amefanyaje sasa? Si ameenda kumwambia sisi kaka wangu, anamwambia bali bali sana. Kela kama nini? Ah, unajua umesikia mpenzi wangu, mimi nilikwambia, kuna siku nilikwambia kwamba yule jamaa yako afu simuelewe yule mume wako. Kwa sababu gani unajua? Yaani kama farafara hivi hivi yuko nani ana akili timamu kweli? Okay, kwa hiyo utalala hapa utarudi nyumbani. Mimi hata sijisikii kwenda kulala tena huko. Mimi nalala hapa, ndio maana nimeondoka kwanza. Mimi kila kama nini. Hivi ukilala uone kama mimi utanitengeneza mazingira mabaya kweli. Eh? Basi usijali utalala. Umesikia, ebu acha basi masiara basi Alice, eh?
Alice. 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 Mkeo, hati yo mtu nafanya nini, mtasema nini wewe? Alice! Mkeo, hati wa nikufa, mkeo, hati. Msi singe kuja, msi singe kuja, nini wapo singe kuja. Umemfanya nini mwanangu? Umemfanya nini mwanangu? Mpaka anafikia kufia mikononi mwako kweli? Kwa nini asifie huyu nilomwezesha anafia kwako? Mama. Mimi sijafanya chochote Alice mama. Hele wewe. Kwa nini asifie huyu? Anafia kwako ndio nilokuozesha. Namtaka mwanangu. Tena haraka kabla sijakupeleka sehemu mbaya. Mama, naomba unisamehe. Alice alikuja tu mwenyewe ndani mama. Kele! Mama. Hakuna haja ya kuwa na pressure. Maana mimi najua mambo mengi sana. Kiukweli Alice kanipitisha kwenye mambo magumu sana. Yaani tangu nimuoe ndoa yangu haikuwahi kupata amani. Sikuwahi kupata furaha hata siku moja. Lakini Alice hajafa. Ila mimi ndo niliye mlazi. Na nilifanya hivi makusudi. Ili kuinusuru ndoa yangu. Maana huyo kijana, nishagamfuata mara kibao nikambembeleza kwamba achana na mke wangu. Hicho unachokifanya kinaniumiza mno. Lakini hakuwahi kunisikiliza hata siku moja. Hata Alice mwenyewe nishagamshtakia kwa kaka yake mara kibao. Ila hata yeye hakuwahi kunisikiliza. Kwa hiyo nimefanya hivi tu ili liwe funzo kwao. Kama nilivyowaambia kwamba hajafa. Nadhani nimeamini kwamba hajafa. Na nilifanya hivi makusudi. Ili kila mtu liwe funzo. Bro. Naweza nikakufanya chochote kile ninachokitaka. Yaani naweza kukufanya maisha yako yajutie uyaone mabaya. Ah, brother, naomba nisamehe. Nisamehe brother. Mimi na kweli haitojirudia brother. Nisamehe. Mama. Kelele wewe. Mungu naomba nisamehe. Sitarudia tena. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Sema wewe mwanangu unazingua kichizi yani. Ina maana wewe hujaona wanawake wote yani. Unaenda kutafuta mke wa mtu. Alafu wewe ndo unamfanya dadangu anaonekana machepele kwa sababu yako wewe yani. Dadangu anaonekana mate kunuka kwa sababu yako wewe kumbe.
Yani wewe miayusho wewe. Oya. Bana ushuzi kwa vitu vya watu mwanangu, utakuja kugandwa. Shauri yako. Sawa.